wa Chinese pia wako na haki ya kuyafikiria wananchi wenyewe kwa wachia hizo equipment wakiona inafaa, lakini equipment zenyewe kama ni za Chinese wako pia na haki ya kuzingoa kwa sababu ni mali yao, lakini hii pia ni kudhuru wananchi wetu. Kwa hivyo nauliza wananchi na community na idara ya maji ambayo inahusika kwa county government waengage, waanze kuongea na wa Chinese kwa nia ya kuwauliza wawache kungoa hizo generators. Lakini zile generators ambao zimechibwa na national government, Ministry of Infrastructure, hizo Chinese hawana haki ya kungoa chochote. Hizo na zinatambulikana kama Kubikalo na ile ingine nafikiri ambayo serikali imeuza, na president mwenyewe alisema wakati wa Chinese wataweza kutumia hizo boreholes na generator ile pia iliwekwa na serikali, yote itawachwa hapo wananchi waweze kuendelea na kuitumia.